katika mistake au makosa ambayo utakiwi kuyafanya katika maisha yako ni kutokuwa mkweli na kuvunja moyo na uaminifu kwa mtu aliyechagua kukupenda kwa dhati. Ulishawahi kujiuliza ni mara ngapi umekuwa si mkweli katika mahusiano na bado ukanusuru upendo katika mahusiano yako? Ulishawahi kujiuliza ni maumivu kiasi gani unayomsababishia mtu umesababisha damage kwa uongo uliotenda katika maisha yake? Ulishawahi kujiuliza ni kipi anachojisikia anapogundua kwamba kitu fulani uliwahi kumdanganya katika maisha yake? Ulishawahi kujiuliza anapitia uchungu kiasi gani anapogundua ukweli katika uongo uliowahi kumtenda kwenye maisha yake? Ulishawahi kujiuliza ni nguvu gani uliitumia katika kutengeneza uongo uliokuja kubainika na kuwa mvuto katika penzi la kweli katika maisha yako? Kwani mara nyingi ukweli huishi daima, ila uongo hupunguza na kuua kabisa upendo katika mahusiano ya kweli katika maisha.